nyiza hapo kwa shingo, akalipwa mnyonge, alivia akamwambia akiwacha niende nioshe hizo manguo. Si uliona hizo maharama venye alikuwa amemchapa? Na mimi nikaingia inbox ya agent. Agent kumpigia simu, agent anasema kesi ya Faith nimechoka, Faith anafaa kurudishwa Kenya. Kidogo tu tena nikiongea na huyo agent, agent akasema hata mimi nimechoka, nimetumana mtu mwenye nilitumana, sasa hata nashindwa nifanye nini, Faith amenyang'anya simu. Humble girl. Yani boss wake wa Saudi akachukua hela ya kuhang manguo akanyonga Faith nayo. Akanyonga Faith nayo kabisa. Kwa nataka kumumaliza kabisa. Ziko. Kwa sababu aliitisha mshahara yake. Na hapa wale alikuwa amemchapa na hii kitu ya mekeni sasa hii hii muti. Alikuwa agent akapiga simu direct kwa huyo boss. Alikuja lini Saudi? Mwezi wa kumi. Yeah. Guys, this is a... Alikuja lini Saudi? Mwezi wa kumi last year. Last year mwezi wa kumi date 14. Mwezi wa kumi date 14. Hello. Network. Network yako iko na shida, humble girl. Mm. Network yako iko na shida na kuuliza. Najua hata. Mm. Na kuuliza. Mm. Ha. Sister kwa alikuwa anaitisha mshahara ya miezi ngapi ndo achapwe? Mbili. Miezi mbili. Na hizo miezi zingine walikuwa wamesumbuana ama alikuwa anapewa vizuri? Walikuwa wamesumbuana sababu hii ni nyumba ya sijui ni ya pili alibadilishwa. Oh, kwa hivyo alikuwa nyumba ya kwanza, akatoka nyumba ya kwanza juu ya mashida, akaenda nyumba ya pili na bado hiyo nyumba ya pili wanamsumbua. Nyumba ya kwanza walikuwa wanasema eti ananuka wala mara wanamfuata fuata na perfume. Sijui nini wa akikula kisa amekula na sahani nyingine anachapwa anaambiwa acha kugusa hiyo sahani. Sasa akasema ofisi akarudishwa kwa ofisi mara wanasema ananuka. So after kurudishwa kwa ofisi tena akauzwa kwa hii. Sasa hii nyumba ndio inamchapa wamemchapa wamemuumiza sure. Na sasa nikuulize. Unataka arudi Kenya ama tu unataka abadilishiwe nyumba? Arudishwe Kenya. Pigia huyo agent. Aya, wacha agent sababu ananiambia, anaendelea kuniambia sister kampole. Na kampole na mwingine anaumia angalia shingo. Angalia venye amefura. Acha tu arudishwe sababu kama imekuwa bahati mbaya, wacha imekuwa bahati mbaya. Hatuwezi nini ngangana. Aya, wacha ni ambo girl na kuuliza. Mm. Sai tunaongea fei yako online ama wamechukua simu? Walichukua simu yake. Kwa hivyo hakuna vile tunaweza mpigia direct tumpate simu iko na boss. Simu kuna nyanya alisema alifaa sijui always akaingisha hiyo ndani kwa nini kwa pandi yake? Sababu walimwambia the moment hata the mtu mwenye ni kwini alikuwa anataka muongeleshe ni huyu agent. Huyu agent ndiye anafaa kupigana. Asipopigana huyo agent nilikutumia namba yake. Just call the agent akona hiyo case. Hiyo agent ndiye atokeza apigie huyo boss simu. Sababu agent ndiye alipiga simu hiyo siku anachapwa agent akiongea na alitishiwa maisha agent akiwa. So agent saizi amenitext akiniambia eti nisikue na uoga watamfanyia chochote, tunaendelea kupigana tuone kama atatolewa kwa hiyo nyumba ya ushe majetani. Sasa hivyo ndio ananichipa, mpigie muulize the last nini information, kama ameshindwa tutafuta. Hiyo ofisi ndio ulikuja nayo kutoka Kenya? Hello, humble girl.
Hello. Hello. Guys, huyu ni Fei. Na nimetumiwa picha zake vile anachapwa na boss wake na vile walikuwa wamejaribu kumnyonga na hiyo hang. Alafu huyu naongea na yeye ni sistake na kuna shida na network. So sijui atatuelezea aje, nataka kupata details zozote. Asha nitumia namba zote. Asha nitumia hiyo ofisi. Kwa hivyo what is it? Ambo girl. Nimekusikia. Ambo girl. Sinakuuliza. Hiyo ofisi tu ndio ulikuja nayo ukiwa na sistako. Mimi hatukukujia pamoja. I was the first. Mimi ndio nilitangulia, yeye alikuja nyuma. Lakini ofisi ni hiyo moja tu. It's the same office. Just call them. Niko na namba ya Isha, niko na namba ya huyo nani ajue. Namba ni mbili. Aya, uko na namba ya huyo. Isha ndiye ako huku Saudi, alisema Isha alisema ako huku Saudi. Sasa the main agent huyu Isha alikuwa anafanya kwa hiyo ofisi. Tulipo unajua namba ilikuwa nayo ni ya Isha. Isha ndiye alikuja kutupea the real agent huyu mwenye nilikutumia. Sasa the real agent, there is no anything anatuambia since that mgalia kilio chake cha mjo. Unajua ni venye wewe si mkizi kutumia voice zake za mwili lakini guys, sister ya Fei ako na shida ya network. Alafu kuna hizo vitu amenitumia kila details zote vile sister yake amechapwa. So niko na details, alafu huyo agent unasikia Fei anachapwa agent wakiongea na simu, which means this the same agent ndio anachangia kuchapwa kwa Fei. Ju agent the moment umeona mtoto wa wenyewe amechapwa. Hello humble girl. Humble girl. Hako na shida ya network. Hebu tumngoje tuone kama atarudi. So kama huyo agent ni mzuri, the moment alisikia Fei akichapwa. Hello humble girl. Angetumana atolewe kwa hiyo nyumba immediately, arudishwe kwa ofisi. Humble girl. Nawasikia, lakini nakatika katika sasa, sijui shida ni network kama na hao watu wamenikatia simu. Eh, hey, uko na shida ya nini? Ya network. Ama uko mbali na wifi? Niko mbali kidogo sababu si unaelewa hata huku uwezi ongea na wakiwa huku. Saa hizi hata wanaendelea kung'ang'ana eti unaongea na simu utaki kulala kesho unaamka mapema. Lakini sina shida. Naongea tu. Oh, sasa juu umeshanitumia kila kitu. Hello humble girl. Nakusikia vizuri sana my sister. Sasa nataka unitumpia namba ya Saudi, hiyo namba ya Kenya, namba ya Fei, alafu nitaonyesha nini. Ndio tuambie watu vile watusaidia. Fei ana namba ya Saudi. Fei ana namba ya Saudi. Hakuwa amenunuliwa, ni mimi tu niko na namba ya Saudi nilikuwa nimenunuliwa, lakini yako amenunuliwa. Hako tu na ya Kenya. Unakuanga na Jio Safari wewe? Niko na Telkom na lakini sina green na simu kadi zimefungwa. Ndio nilikuwa nataka ninunue, nikasikia aliko simu kadi nikasikia zimefungwa. Azijafungwa ni network. Ni network azijafungwa, acha tugoje. Na sasa wewe sasa kama uliona vile alichapwa, akanyang'anywa simu, saa hii sasa ako aje? Amjaongea? Hatujaongea, message ya mwisho aliniachia ndio inanisungusha hivi nasunguka hata zilali. Message ya mwisho aliniachia ndio inanisungusha. Tuliongea na yeye asubuhi akiniambia ni kama maisha yangu ni kama nitabaki huko. Nikamwambia tumaini Mungu, hata sisi tunaendelea kuomba na naendelea kushughulika. Ndio nikatumia vitu, nikatumia huyu Cyprian. Cyprian na yeye ndio nikaambiwa nikuche kwako. Ndio nikakuja kwako sasa. Nimejaribu kusunguka agent. Hello, humble girl. Yeah.
Ukitumia Cyprian hiyo masaa alikuwa na interview ingine. Leo Cyprian ameshinda akinini. By the way, alinitumianga hizo za asubuhi tukasaidia. Kuna demu mwingine tulikuwa tunamsaidia. Ndio tukasaidia huyo demu ndo na yeye huyu mwingine wa Saudi ndio na sasa sistako. Hata yeye hata huyo Susan msiseme eti amesaidika sababu baada ya kukua ile nyumba. Hata yeye anateseka bado kwa hiyo nyumba. Unajua baada ya atasaidika. Si amesema ako nini deportation center? Amechukuliwa deportation? Ameshafanyiwa medical ako deportation center saa hii ametuambia hivyo. Alikutumia message saa ngapi? Sijui ilikuwa saa ngapi. Ebu nitakutumia tukimaliza. Alafu nakwambia. Sistako in case akupigie saa hii umwambie. Unajua uzuri sistako ako na hizo maalama zenye amechapwa, vile amechapwa. Si umenionyesha vile amenyongwa, vile ako na maalama. Ako na ataweza kuwaelezea hapo venye amefura. Si ako nazo. Si ndio nakwambia juu ako na evidence. Atoke kwa hiyo nyumba, aende kwa msikiti yenye iko karibu, ama aende kwa police station, ama kama ako na simu karibu, apige 999 ama 911. Hizo ni namba za polisi na zinakuanga free. Okay. Wacha kwanza to deal na huyo agent. Jusai najua shalala, wacha tudik na yeye asubuhi. Alafu wewe, in case akikupigia, mwambie atoke kwa hiyo nyumba, asikae kwa nyumba. Juu the moment anaendelea kukaa hapo, anagoja kifo. Pesa sio muhimu kuliko pesa, kuliko mwili yake. Kwa hivyo atoke kwa nyumba, aende kwa msikiti yenye anaona karibu, ama akipatana na mtu hapo kwa njia, amwambie amwelekeze kwa police station. Ama kama ako na hako kasimu kadogo unasema ni free kucall, mwambie atumie 999 kupiga ama atumie 911. Inakuanga free, hiyo ni namba ya polisi na watamchukua hapo faster. Okay. Aya, wacha basi tutamshughulikia kesho asubuhi, nitakupea feedback. Nice. Aya, good night. You too. Hello guys, welcome back to the Ivana TV. Guys, please share, subscribe, like, and turn on the notification bell. The Ivana TV is all about Gulf trading news. Bye bye.